sana. Naomba Bwana akakubariki, akakutendee mema. May the peace of God keep your mind and your heart. May it guard your mind at all times. Bwana akulinde siku ya leo na akuongoze katika njia zake za kweli na za haki. Bwana akupiganie katika mambo yako yote. Wewe siku ya leo unaamka ukienda ofisini ujui mtako. Ukienda ofisini ujui utaambianaje na mkubwa wako kwa sababu ya mambo yalitokea jana. Bwana akupiganie siku ya leo. Naingia katika biashara na jana haikuwa mzuri, nataka kuambia leo itakuwa sawa katika jina la Yesu Kristo. Na mpendwa wewe unayemgojea Bwana Yesu Kristo, ninaomba akutembelee mahali ulipo na akutane na wewe na mahitaji yako. Siku ya leo tukaweze kushiriki neno la Bwana kutoka kitabu cha Zaburi Psalms 40 mstari wa kwanza na pengine wa pili na hata wa tatu. Let me read the word of God. I waited patiently for the Lord. He turned to me and heard my cry. He lifted me out of the slimy pit, out of the mud and mire. He set my feet on a rock and gave me a firm place to stand on. He put a new song in my mouth, a hymn of praise to our God. Many will see and fear the Lord and put their trust in Him. Pendwa, this is a word of encouragement. Kwa wale ambao wanasikia ni kama umemgojea Bwana sana. Hakuna kitu kibaya kusikia that umefika mahali ni kama uwezi gojea Bwana. You are running out of patience. Na pengine naongea na mtu ambaye ako about to give up this morning. And I want to say, don't give up. Just hold on. A little bit. Sometimes we give up when God is just about. Wakati Mungu ako tu karibu kufika. Na tunapata kuwa tumeteda, tumeenda njia zetu. Umeona Bwana amechelewa ukaamua wacha nijisort. Mtu ambaye anaitwa Saul aligojea Bwana mpaka siku ya saba. Na hiyo siku ya saba ambayo ilikuanga ni ya mwisho, akahesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, holding on, the soldiers deserted. Lakini dakika ya mwisho akaamua kutoa dhabihu na siye alikuwa atoe. Na wakati tu amemaliza hivi, Samuel akatokea. Sometimes we lose it when we are just about there. It's normally said it is darkest before dawn. Wakati kuna kuja kukucha asubuhi, ndio giza inaingianga. Nataka kuambia mpendwa mahali uliposhikilia, don't give up. And I want to say, I also want to talk about it. Waiting is not enough. And that's what nakwambia tu, endelea kushikilia. Kumgojea Bwana haijatosha. But there is an attitude of waiting ambayo tunaambia nilimgojea Bwana kwa subira. I waited for the Lord patiently. There are people who just wait. And when you just wait, utafika mahali wewe utaenda. Lakini ukigoja kwa subira, you wait as if there is no other option. And you wait as if you are not waiting msaada mahali pengine. Huna namna na unagojea. So if this one doesn't work, Mungu sina namna ingine. Na ningetoka tu mgojee Bwana hivyo, because I can assure you, God never fails. This man, David, gives a testimony. Nasema, na wakati ni mgojea kwa subira, he lifted me. Akanitoa mahali nilikuwa. Na akasikia kilio changu. Na akaniweka mahali nilikuwa nina sink. And he lifted me to a place whereby I stopped sinking. Maybe you feel like you are sinking this morning. Umegoja, bills are sinking you. The weight of responsibilities and nothing is happening, they are sinking you. Miaka inakuja and you are sinking, you don't think you'll get married. Wait for the Lord patiently. Na Biblia inasema he put a new song. Akanipa wimbo mpya. God will come and change your circumstances. The language umekuwa ukiongea itabadilika. Ukisema ni li, si ati niko. Bwana anakuja akupe wimbo mpya. Akupe lugha mpya. Akutume afanye uweze kutumia ngeli mpya. Maana he is a God who hears and answers. I pray that you continue waiting. Wait upon the Lord. Bado Mungu hajamalizana na wewe. Nikiwa uko hapa na hujuani na Yesu Kristo, ningetaka kuomba na wewe mpendwa. Just rudia hii ombi. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nioshe na damu yako. Unitakase. Bwana unipe roho ya subira na kuweza kukutazamia. Write my name in the book of life. I confess my sins and I belong to you. In Jesus' name.